ndani ya Uhuru Stadium leo hii wanafanya hamasa hizo, na hapo unavyowaona seli zao za kushangilia wakiinuka na hivi wamekaa chini wakifanya hamasa hizo, wanazidi kushangilia mkono juu mkono chini, hakuna kupoa ndani ya siku hiyo, ndani ya hapo Benjamin William Mkapa, siku ya kuelekea kwenye mchezo huo wa Jumapili. Unaambiwa staili hizi ndizo zitakazotumika kwenye ushangiliaji huo utakaofanyika hapo. Basi tunavyowaona leo hii washangiliaji ndo kama hivyo, hivyo ndo vikundi vya hamasa vikiwa na staili zao za kushangilia, wakikaa chini, wakiinuka juu, wakichezesha mabega, kila staili wanaitumia leo hii. Je, umewahi kuona wapi kama so Young the Africans? Basi angalia staili hizo ndipo utakapoona Yanga ni wakubwa ama ni wadogo kuelekea ndani ya mchezo huo wa Jumapili, na hizi hamasa zinazoendelea mpaka mwisho wa siku huo za Jumapili. Hapo wanazidi kuhamasika na staili kama hizo wanazoziona, staili za kina Mayele nazo wanazidi kupambana nazo hapa hapa ndani ya Benjamin William Mkapa, ndipo watakuwa wanafanyia shughuli hizi siku ya Jumapili. Lakini leo hii tupo ndani ya uwanja wa Uhuru ama shamba la bibi, wakifanya mazoezi haya leo hii hapa, wakizidi kuhamasisha watu leo hii hapa. Ushangiliaji wa kina Mayele unauona hapa. Basi ndio hivyo. Unaambiwa hakuna kupoa bwana. Siku hiyo ndio itakuwa kama hivyo, wanazidi kuangalia na kuhamasika bwana. Ama kweli ayawi yatakuja kuwa siku ya Jumapili, basi ndizo hamasa hizo zitakuja kufanyika hapo kama unavyoona leo hii. Bado tunaelekea kwenye hamasa hizi. Ndani hapa hapa bado tupo ndani ya Uhuru shamba la bibi. Unaambiwaje kwamba watu wanazidi kuhamasisha na kuhamasika. Hao ndio Young Africans. Wanaona staili nyingine hizo. Wanakwambia za saluti zile zile zinaendelea. Saluti zinaendelea na heshima zinaendelea wakiwa wanawapa
Yanga da Africans. Kama unavyoona hapo, hamasa zinazidi kuendelea. Viongozi nao pia wanazidi kupambania hamasa hizi ndani ya wiki hii kuelekea zidi ya mchezo wa Jumapili zidi ya Almonestry. Wanakwambia iwe mvua, iwe jua, ndani